wito wa naibu rais Rigathi Gachagua kuhusu kauli mbiu ya mtu mmoja kura moja shilingi moja, wakisema rasilimali zinapaswa kugawanywa kwa usawa kwa Wakenya wote. Mbunge wa Mwea Mary Maingi na mwenzake wa Nyeri mjini Duncan Mathenge wamesema hatua hiyo haiwezekani kutokana na uhaba wa rasilimali. Maingi amependekeza huduma zipelekwe karibu na Wakenya ili kila Mkenya apate sehemu ya keki ya kitaifa. Wabunge hao walikuwa wakizungumza katika eneo la Mwea wakati wa ushirikishaji wa umma na kamati ya kitaifa. Instead of even talking about the one man, one vote, one shilling, let us start by devolving services. Even something, let me give an example of education, a subject I'm so passionate about. In fact, when I talk about education, I think I get emotional. Let us not have some constituencies or some counties where they can afford through their bursaries to take their children for education overseas, Australia, UK, America, with bursaries. Yet in my children in Mwea, I cannot even afford to give them anything more than 3,000 shillings per year. Let us say we know we have this so number of children in this country. Let us have the money divided by the number of children. Tungependelea one man, one vote, one shilling. Hii shilingi itatoka wapi? Kuna mwenzetu alisema hii sheria inaongea sana kuhusu vile tunagawana rasilimali, lakini haisemi hii rasilimali inatoka wapi. Lazima tujue hii pesa itatoka wapi. Mheshimiwa Mary Maingi, tumekuwa tukiongea sana juu ya watoto wenye maeneo mengine ya bunge. Mbunge wa hiyo eneo kupitia pesa yake ya CDF anaweza kulipia watoto karibu gharama yote ya school fees. Mimi na Mary Maingi tunang'ang'ana hapa kupatia mtoto shilingi 2,000 day school, hata haiwezi lipa school fees ya day school ya muhula mmoja. Lakini tunasema wale waendelee kunufaika na ile wako nayo. Lakini sisi na sisi